Ni matumaini yangu umzima wasiha popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwenye habari zetu za Borana Global Media awamu wa sasa, na kama ilivyo ada na desturi, kwanza kabisa tuweze kupata vidokezo vyake. Na tukianza na muktasari ni kwamba serikali ya kaunti ya Mandera imeongeza mgao wake wa masomo kwa shule zote za upili katika kaunti hiyo ili kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazowakabili wazazi. Mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara ameibua wasiwasi kuhusu uadilifu wa mtihani wa kitaifa nchini, akiitaka Wizara ya Elimu na Baraza la Kitaifa la Mtihani la Kenya NEC kujikakamua. Katibu wa Baraza la Mawaziri la Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Mithika Linturi asema kuwa Kenya inapoteza hadi shilingi bilioni 52 kwa ushuru ambao haujalipwa kwa waigizaji wa maziwa ya unga, ambayo inazidi kurudisha bei ya maziwa nchini. Naam, tupate habari hizo na zingine kwa ukamilifu. Langu jina ni Hadija Liban. Serikali ya kaunti ya Mandera imeongeza mgao wake wa masomo kwa shule zote za upili katika kaunti hiyo ili kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazowakabili wazazi. Akizungumza wakati wa mkutano wa mashauriano na washikadau wa wakilishi wa wakuu wa shule za upili, gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed Aden Khalif asema hatua hiyo, ambao pia ni pamoja na kurekebisha michango ya mpango wa elimu kwa wote unaolenga kuhakikisha elimu kwa wote. Marekebisho hayo yatawezesha mchango wa ada ya elimu kwa wote kusahihishwa kutoka 70% hadi 88% kwa shule zote za kutwa, na shule za bweni zikidumisha ruzuku yao ya sasa ya 60%, huku mijadala inayoendelea ikitarajiwa kuchagiza marekebisho yajayo. Mkuu huyo wa kaunti pia aliangazia changamoto zinazowakabili walimu katika eneo hilo, akiomba serikali ya kitaifa kusuluhisha masuala ya wafanyikazi na uboreshaji wa miundombinu ya elimu kwa jumla. Ali Hassan, mwakilishi wa chama cha wakuu wa shule za sekondari nchini Kenya katika kaunti ya Mandera, aliibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa ongezeko la uandikishaji wa wanafunzi kutokana na mgao wa ziada wa basari, akiitaka tume ya hudumu ya kuajiri walimu TSC kushughulikia uhaba wa walimu katika eneo hilo. Na tukisonga mbele ni kwamba katibu wa baraza la mawaziri la kilimo na maendeleo ya mifugo Mithika Linturi asema kuwa Kenya inapoteza hadi shilingi bilioni 52 kwa ushuru ambao haujalipwa kwa waagizaji wa maziwa ya unga, ambayo inazidi kurudisha bei ya maziwa nchini. Waziri huyo sasa amehoji kuwa serikali inapanga kuanzisha mazungumzo na nchi jirani ili kuainisha taratibu za kodi za kikanda na kupiga vita wafanyabiashara wasio waaminifu wanaotaka kukwepa sheria za biashara ya maziwa. Pia amesema kwamba serikali imejitolea kurekebisha soko la maziwa la Kenya na kulikomboa kutoka mikononi mwa wafanyabiashara haramu wanaosafirisha maziwa ya unga. Waziri Linturi alizungumza haya alipokuwa akikagua shehena ya maziwa ya unga ambayo yalikamatwa baada ya shughuli za mashirika mbalimbali iliyoongozwa na bodi ya maziwa ya Kenya na kurugenzi ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Na tukisonga mbele ni kwamba shule zinapofungua milango yake kwa muhula wa kwanza, bodi simamizi na wazazi wa shule ya msingi ya Marti Samburu Kaskazini imeirai serikali kuwatuma polisi wa akiba katika shule hiyo na shule zingine zinazokumbwa na utovu wa usalama maeneo hayo ili kuhakikishia wanafunzi na walimu usalama wanapokuwa shuleni. Msimamizi katika shule ya msingi ya Marti Gatuzi la Samburu, jambo linalotatiza na kulemaza elimu kutoka jamii za wafugaji ni ukosefu wa usalama. Mambo hii security sana imeathiri elimu kwa sababu mara kwa mara wanafunzi pia wale wanatoka mbali mbali mali kama huko Manyata. Sangine pia ni ngumu hao kufika hapa, kwa sababu wakifika hapa sangine ku mali ya kulala sangine pia inakuwa challenge kidogo. Mambo ya insecurity imesumbua watoto wetu, kwa sababu wakati raids zinafanyika around the school, so watoto wanasumbuliwa na hiyo mlio wa risasi. Hiyo hali inatatiza hata watoto, hata wengine wanatoroka kutoka kwa shule. Ukosefu wa usalama imefanya watoto wakuwe wachache kwa shule, kwa sababu kwa sasa hapa hivi ni wafugaji ndio tuko naye hapa hivi. So wakati kuna hiyo maneno na sarades unapata wazazi wanatoroka na watoto yao. Aidha, wazazi wameshikilia kwamba hali inazidi kulemazwa kutokana na uhalisia mchungu wa asilimia kubwa za shule zinazopatikana eneo hilo
kutozingirwa na ua, hivyo kutoa mwanya kwa walifu kufika shuleni na kutatiza masomo. Mbuzi ambayo pia nakula huko kwa sababu hakuna permanent fence na shule ni kubwa, sangine pia wanaingia ndani. Na unajua ikiwa na mbuzi ndani ya shule ina attract wale wezi. Wakiangalia wanaingia. Na unakumbuka wakiingia hapa ndani, definitely it will create a threat to these students and most of them sangine wanaweza kuwa scared to come into the school. Tunaomba shule yetu pia iwekwe fence ambaye ni permanent kwa sababu wakati ufahamisi inakuja ama inafanyika, hata hao walifu wanakimbia, hata wanapita kwa fence ya shule kwa sababu sio permanent, temporary, na hiyo inahatarisha maisha ya watoto. Wakazi hao sasa kwa ushirikiano na wazazi wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wanaajiri polisi wa akiba zaidi watakaoshika doria katika shule zinazopatikana eneo hilo ili kuhakikishia walimu na wanafunzi usalama wao wanapokuwa shuleni ili ratiba za shule zisitatizike. Kulingana nao, hiyo ndo njia pekee itakayohakikisha kurejea kwa amani na utengamano wa kudumu eneo hilo baina ya jamii hasimu ambazo zimekuwa zikiisha tangu jadi. Tuandikie KPR ambayo watalinda watoto wetu ama rangers waongezwe ndio wapate kulinda watoto kwa mashule. Juu naona hiyo cases pia ya walimu kuuawa ijafanyika hapa kwetu lakini imefanyika Baragoi. Kwa hivyo hatupendi kitu kama hiyo ifanyike huko kwetu. Wajaribu pia kuempower the community through having more community NPRs ambayo watakuwa na linda usalama hapa in the absence, na pia kufanya more peaceful dialogues within these warring communities. Na tukitamatisha ni kwamba mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara ameibua wasiwasi kuhusu uadilifu wa mtihani wa kitaifa nchini, akitaka Wizara ya Elimu na Baraza la Kitaifa la Mtihani la Kenya NEC kujikakamua. Masara alisema masuala mengi ya uadilifu yameibuliwa kuhusu usimamizi wa mtihani wa kitaifa katika kaunti hiyo. Kwa hivyo baraza la mtihani na wizara ya elimu lazima ziende kwa kasi ili kuwafanya Wakenya kuwa na imani na mtihani wa kitaifa nchini. Mbunge huyu alisema matokeo ya mtihani ya cheti cha elimu ya msingi ya Kenya KCPE na mtihani wa cheti cha elimu ya sekondari KCSE mwaka 2023 yamevutia masuala ya uadilifu ambayo lazima wizara ishughulikie. Aidha amesema itilafu zinazoonekana katika mtihani ya kitaifa ya mwaka 2023 hazikushuhudiwa enzi za aliyekuwa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i na marehemu Profesa George Magoha. Alisema katibu wa sasa wa baraza la mawaziri wa elimu Ezekiel Machogu lazima ashughulikie masuala yanayohatarisha uadilifu wa mtihani hiyo nchini. Na mkufikia hapo sina budi la kuhitimisha habari zetu za Borana Global Media. Habari hizi na zingine utaandaliwa papa hapa. Nimekuwa msomaji wako Hadija Liban, zidi kumakinika.